umri wa miaka 17. Nimesoma nikafikia form 2, nika drop, nikakuja nyumbani nikaja kujifungua. Nikafikia kiwango cha kupenwa, babangu akanipea kwa mzee. Kufika kule kwa mzee nikaona it is not the best kukaa tu hivyo nyumbani. Na nikabarikiwa, nilikuwa na talenta ama kipawa chenye nilipewa na Mungu ya kufanya ushoni. Nilipofika hapo nikaona instead ya kuongeza watoto pia nikae na huyo mmoja, nifanya family planning ili niweze kujisaidia na kumsaidia huyo mtoto wangu.